kwanza jakaranda ni yako chukua ende nawe. Asante sana Mr. Speaker. Mimi nitaanza na hiyo mada yenye mzee amesema ya kwamba atuwalua tulikuwa tunafuata ODM. Sasa Raila Odinga ameenda UDA. Tutafuata bado Raila Odinga. Waje nikuambie na nikupigie calculation. Raila Odinga si mjinga. Ni mwerevu. Huyo mzee ni rika yako. Na wakati alikuwa anatafuta pesa, wewe ulikuwa unakulana kule hivi. Raila Odinga ametengeneza pesa. Alikuwa anaweka shilingi 10-10, wewe unaweka kwa wasichana. Na ukaribu miaka vibaya. Sasa Raila ni richest, wewe ni maskini. Unakuja kulaumu Raila Odinga. Si kupenda kwako mzee kutoa hiyo mada. Ni venye unaona wivu venye Raila ako richest. Mr. Speaker, for real, Raila Odinga ni mwerevu sana. Ukiangalia, kwa nini nasema hivyo Raila Odinga ni mwerevu? Na sisi wa Luhya, bado, tutaamini chama ya ODM in Western. Angalia venye Oparanya amepewa CS. Nani amepewa kule Western kama deputy party wa ODM? Yule Osotsi. Unafikira Raila Odinga ni mjinga kuchukua Osotsi, kumweka party. Na Osotsi, the same time Osotsi ni mtu... Wow. Osotsi ni mtu anajua kuongea. Na ni public figure. Na anajua siasa. Raila Odinga kuweka pale Osotsi, amenasa wa Luhya. Hiyo simama katikati na wale kanera. Unanifanya aje kwa? Simama katikati hapa. Naendelea. So, Raila Odinga kuchukua Osotsi kumweka kuwa party leader, kuchukua nafasi ya wiki lipambeso Paranya. Ameonyesha wa Luhya baada anawapenda. Na sisi wa Luhya inafaa tupigie Raila Odinga makofi. Amepea kijana wetu kazi Oparanya, amepea kijana wetu Osotsi kazi. Deputy party leader wa chama. Na bado unakuja kusema hapa ati wao umepigia Raila Odinga. Mimi nauliza wewe, wakati ulienda kwa ballot kulikuwa na Raila, kulikuwa na Wajakoya, kulikuwa na pastor. Mbona hukuona Wajakoya umpigie? Wajakoya si ni mlio kama wewe. Mbona uliangalia tu Raila? Ni ile spirit ilikuingia ukapigia Raila Odinga. Na hako kulazimisha. Kuna mtu Raila anaambianga lazima unipigie kura. Kuna mtu analazimishwa na Raila unipigie kura. Kuna mtu analazimishwa na Raila niite baba. Si wewe mwenyewe unamuita baba? Hata mimi nilijikuta nikimuita baba. Lakini si kupenda kwangu. Ni ile spirit yako nayo. Na hiyo spirit naipenda. Ndio maana namuita baba. Na baba yangu nilizika 2001. Nikiita Raila Odinga baba na furahia. Ile pengo imewajwa ya baba, Raila Odinga anajaza. So mimi nataka nikuambie mzee, sisi kama wa Luhya hatuna msimamo. Mimi na kwa for free. Unichukie unichukie. Sisi wa Luhya tuko na weakness moja. Wivu, kitu ya kwanza. Na kuongea mbaya na masengenyi. Mimi nauliza Mr. Speaker. Musalia Mudavadi alisema akona 4 billion kwa kaunti yake. Ange nitolea mtoto juu mimi ni Mluhya. Hata kama namupiga, sangeenda Kenyatta atoe mtoto. Wetangu na sako na pesa, so ange Waluhya wote, hakuna Waluhya matajiri kule Western. Wako. Mpaka imefikia Kindiki ndiye anatoa mtoto wangu. Na Kindiki ni mumeo. Na unakuja kuniambia hapa mambo ya Waluhya, kumpafu wewe. Usiniambie mambo ya Waluhya mimi. Usiniambie mambo ya Waluhya. Mimi usiniambie mambo ya Waluhya. Kuto wako pike salasi ya peke yake. Ndio alinijengea nyumba. Akanibaia kitanda. Mpaka wengine leo anashindanga akiongelea hiyo kitanda. Kitu moja wanaumwa. So, mimi naweza sema hivi. Na pike salasi angefanya lakini pia yeye hako na madeni mingi. Ana uwezo pengine. Simlaumu. Alinijengea nyumba na ikachukua almost 100,000. So mimi naambia Waluhya nikiwa kwa hii bunge. Lazima tushikane mkono. Mimi ni mara ngapi nimepigia Yugini wa Malwa kuhusu mambo ya party leader kutengeneza DAP in Western. Anasema tu sawa. Sawa. Watu anajipanga, yeye anashindanga tu sawa. Yeye anashindanga tu sawa. Mimi nampigianga simu kila wakati. Mheshimiwa, tufanye aje DAP Kenya ikuwe in Western. Ipeleke mizizi. Sawa. Sawa itasaidia nini? Sasa zile watu wanajipanga Mr. Speaker kwa nyumba zao. Hata wewe unafaa ujipange.
Mr. Eugene Wamalwa, mimi bosi na mwambianga, tunataka tuunde pati yetu ya Waluya, tukue kiumoja. Anasema aje? Sawa. So, mimi nataka niseme hivi Mr. Speaker. Lazima Waluya to come out, tukue kitu kimoja. Natembea alikuwa ameanza mzuri, lakini akaingiliwa na makateli. So, mzee, mimi ile advice nakupea. Ukiona Raila Odinga ameingia kwa serikali, ukiona amekukosea, mzee, alikuwa hapo. Mzee, ukiona Raila amekukosea na ameingia kwa serikali na wewe utaki, chukua kamba ujinyonge, kumbe usione Raila akisherekea matunda yake. Mwisho, Mr. Speaker, nikiongea mambo ya Kenyatta. Mr. Speaker, wale ambao wajaienda Kenyatta ndio wanaweza ongea. Mimi nimetembea Kenyatta several times. 3 months good one. Nikienda Kenyatta. 3 months good one.